kwa mnaweza juu ya nchi yangu kwa mnaweza kubadilisha Bwana mambo yangu kwa mema laana kwa mambo ya nchi kwa unaweza Bwana unaweza unaweza Bwana usiheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwa jina la Yesu Kristo tunakuamini Bwana Mungu wetu ambaye haushindwi tunakukabidhi Bwana nchi hii Bwana Mungu asiyeshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana simama ponya nchi hii Bwana simama okoa taifa hili Bwana simama bariki taifa hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwa jina la Yesu mchana wa leo kwa itashi Bwana uponye taifa hili ponya wababa wa taifa hili ponya wamama ponya watoto ponya watinejas yawe ponya Bwana nchi yote mzima Bwana ponya udongo huu yawe kwa jina la Yesu Kristo oh asante Mungu asante Bwana wetu usiyeshindwa atrape toute chose que nous sommes en train d'atteindre manifeste toi à jamais Manifeste toi à travers ta personne. Oh, maman, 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 David, elle soit si fiouée. Amen. Elle arrive, elle arrive, elle se soubane et ouko. Il a montré à la carte, il a dit, il faut qu'il y ait une carte, il faut qu'il y ait une carte. Now everyone will put this small paper. Mama jo kama una karatasi ndugu to niko na karatasi hapa nakupa karatasi moja na watoto wote kila mtoto mwenye jo kuna karatasi tafadhali hadi muda wa Mungu ni muda ambao Mungu anafanya mambo makubwa hapana kusubaa mama ali na mama Justine mama ali na mama Justine tuko pamoja huku Gloire à toi Jésus, gloire à toi Seigneur, gloire à toi Jésus. Did you receive the paper? So in this time, see the paper that you have. See your paper, please. See your paper. Number one, please. If you have number one. The paper number one. Number one, number two. Number three. Okay. And the
One, two, three. Papa God. Padre Saint, six. Papa Philippe. Four, five, six. Seven. Seven. Papa Philippe. Papa Philippe. Eight, nine, ten. Eight, nine, ten. Musingi ya jamaa zote ni Musingi ya jamani jamani ya hii country ya hii every country where the family is destroyed that country can stand. Mahali jamaa zimebomoka hii mji haiwezi baki. This is the reason why in our first team yo maana kwa group yetu ya kwanza we're gonna pray for the will of God to be established in families. Tunaenda ombea jamii. The kingdom of God to take over and reign over every family in Canada. Ili nguvu za Bwana ziende kukaa ndani ya majamaa. Amen. Amen. As we keep praying. Sawa tuko tunaomba. You'll be reading the names of the name on your papers. Utakuwa unazungumza hiyo jina. And we believe for the Holy Spirit to go right away and touch families over there. Mungu asaidie jamaa zote. As we gonna pray for families. Wakati naombea jamaa. Pray for men to become real husband in the house. Naombea wanaume wakuwe wanaume kweli ndani ya house. The house is the family for a man and then a wife. Na yani jamii ni baba na mama. That's what the Bible recognizes. Yo
Biblia inasema. Amen. Amen. Pray for the ladies. Tuombe wanawake. To be the real ladies according to the scriptures. Wakuwa wanawake sawa vile maandiko. And break every kind of pyramid that is stand against the families. Kubomoa kila misingi ambayo inashimama ndani ya majamaa. And instead we're gonna pray for the kids. Tutaombea pia watoto. Pray for the children. Tutaombea watoto. Because the Bible says, beloved ones, Wakuwa Biblia inasema that undugu. Jesus was growing up. Wakati Yesu alikuwa na koma. He was growing in knowledge and wisdom. Alikuwa na koma ndani ya hekima. From the childhood at 12 years old. Na akili tangu utoto. He was a kind of child that he wisdom. He astonished everyone who could meet him. Alikuwa mtoto wa akili. So this is what we're gonna pray here. Ndio tutaomba. Amen. Amen. That's what we're gonna pray for the first team. Ndio tutaomba kwa hii group ya kwanza. And at the end, Papa God is gonna lift his voice. Na kuamsho Papa God atainua sauti. And pray for the will of God to be established in families. Kuomba ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike. For the family to be set free. Ili mafamilia ziwe zifunguliwe. Amen. Amen. Now the second team which is with Papa Philippe. Na hii group ya pili ambao ni ya Papa Philippe. It's the team which is gonna pray for the young generation in this country. Itaenda kuombea vijana ndani ya hii mji. Amen. Amen. I see you have many you for your sister Deborah, I see Dada and the team. Niona mna vijana wengi hapo. So now you guys are going to pray for the youth. Mtaenda kuombea vijana. You can destroy every kind of pornography that is binding the youth generation. Mtaenda kubomoa kila hali yote ya pornography ambayo iko hapo. And if you are here, you are involved in those kind of bad things. Na kama uko hapa na hiyo mambo inakugusa. Don't go and see the pastor, he's going to pray for you and you'll be free. Utaona mchungaji atakuombea na utakuwa wazi. That is the will of God. Na Mungu atakuweka huru. Amen. Amen. We're going to pray for the spirit of drugs for you new generation. Unaenda kubomoa ile roho ya drugs ama ya madawa ya kulevya bangi. Amen. Amen. And claim the youth to Jesus Christ. Na tutenda leta vijana kwa Yesu. Because it's a mighty, the mighty warrior, it's a great army that is going to conquer the whole country. Kwa kuwa hii ni silaha kubwa ambayo itaenda kuokoa nchi. Amen. Amen. That was the team of Papa Philip going to pray for. Na hii ndio itaenda kuombea hiyo. Now we are here. Na tuko hapa sasa. So we're going to pray this team of Papa Tony. Unaenda omba kwa hii kundi ya Papa Tony. So with Papa Tony. Kwa group ya Papa Tony. We're going to pray for the spirit of deviation. Tenda omba kwa hii roho ya upotevu. The spirit of deviation in this country. Roho ambayo inapoteza watu ndani ya. And that spirit has even invaded the church. Na hivi na hiyo roho hata imeingia kwa kanisa. Now the true word of God is now in battle. Na sasa wanaanza kupiganisha neno la Mungu. Amen. Amen. So you are the people that the Lord has elected just to pray and stand on the gap for that issue. Na Mungu amewaweka kwenda kuombea jambo hiyo. And this is what we're going to do. Ili ndio itafaa. We're going to pray for every kind of deviation. Tunaenda kubomola kila roho yote ya upotevu. Sexual deviation. Roho ya upotevu ndani ya. You're going to destroy the spirit of magic. Tunaenda bomoa roho yote ya magic. You're going to destroy the spirit of Halloween. Tunaenda bomoa maroho zote. You're going to stand against every kind of witchcraft. Kila hali yote ya ulozi. You guys, you feel free, you can go start now praying. Sasa mnaweza anza omba mkitembea huko tu. Amen. Amen. We are here. Na tuko hapa. And that whole kind of deviation, God stand for that. Na tunaenda kushimama kubomoa ile roho yote. You're going to destroy every kind of spirit of deviation. Kila roho yote ya upotevu. Every desire to go and constant the witchcraft. Ile hali yote ambayo inabeba watu kwa ulozi. Every kind of living in God's will and embracing the will of the devil. Kila hali yote ya kutoroka neno la Mungu na kuanza kuishi ndani ya neno la Mungu. Every kind of habit that even Christians, they can just believe in the church, but they are living in a kind of life that doesn't please the Lord. Hata wa Kristo wanaonekana kubadilisha ndani kwa chini. Lakini wanaishi na njia za kuleta na Mungu. Let us pray now. Sasa na hapa tunaomba. Let us go ahead and pray. Acha na sisi kuomba. Around and pray. Chini la Yesu. Around and pray. Wewe omba kwa Mungu. Kwa kila roho ya upotevu. Kila roho ya kupoteza watoto wa Mungu. Kila roho yote ya shetani, kila roho ya kuzimu ambayo inabomoa watoto wa Mungu, ambayo inabomoa watoto wa Mungu. Roho ya upotevu ndani ya ufisi, maana katika hii maana
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama vile ulikuwa na Jeremy, Bwana uone vijana hawa wote Yesu ndani ya nchi yote mzima kwa jina la Yesu Kristo, wakujue Bwana, nyoyo yao Bwana ikuelekee kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. We are coming together in one hand, God, to destroy every kind of sin, to destroy every power, to destroy every thing that is taking out of our lives. In the name of Jesus, every spirit that is taking out of God, that is destroying our God, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukoa vijana wetu, hawa ndio ambao watahubiri kesho, hawa ndio ambao wataimba kesho, hawa ndio ambao watatawala kesho nchi ya Canada. Ndio maana tunakuomba Bwana, acha haki yako itawale ndani mwao, ili haki yako Bwana ipate kutawala ndani ya nchi yote mzima. Bwana, ulipenda ulimwengu ukamtoa mwana wako wa pekee, ili kila mtu asipotee bali awe na uzima. Tunaomba uzima Bwana kwa vijana wote wa nchi hii kwa jina la Yesu Kristo. Wale Bwana ambao wanakuwa mbali ndani ya dawa za kulevya, ndani ya uuaji, ndani ya mambo kaza wa kaza, kwa jina la Yesu, ndani ya masigara, kwa jina la Yesu Kristo, tunawaokoa huko, tunawatoa ndani ya giza ambapo adui amewaweka, tunawatia ndani ya nuru ya Yesu Kristo kupitia jina la Yesu Kristo. Tunakataa yote ya dawa za kulevya, tunakataa yote ya usinzi, tunakataa yote ya mapo What we gonna do? Tunahitaji watupatie watoto wa saba ambao wako na miaka toka miaka 4 hadi miaka 6. Watoto wa saba. Seven children. Watoto wa saba, please, watoto wa saba. Seven children. Miaka toka miaka 4 mpaka miaka 6. From 4 years up to 6. Tunahitaji watoto wa saba. 4 to 6. Seven. Okay, enough. Baisha enea. Now we have 7 children here. Kama uko mtoto mwenye iko hapa mwenye hakwake muimbaji aingie pembeni. Tunahitaji watoto ambao wanaimbaka, waimbaji tunataka mahali hapa. Kama mtoto mwenye iko mweta wengine, unataka waimbaji watoto wa saba. Those children who are singers.
seven children. My dad is there. Okay. Bwana asifiwe. Tunahitaji watoto wa saba ambao kwa waimbaji. Tunataka kufanya jambo na ni jambo la kiroho wa saba. Umoja tu. Umoja tu. Kama haimbake hapana, kama ni muimbaji. Anaimba. Hao wote ni waimbaji hapa. Yeah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Alafu jambo ambalo tunataka kufanya ndio hili. What we want to do is this. Bwana asifiwe kule. Amen. Tukae tafadhali. Come on. Alafu tunaenda kukamilisha jambo moja fulani hapa. We want to do something here. Ajili ya mambo makubwa ambayo Mungu atatenda kuyatenda. For the great thing that our God will do. Mungu anataka kukamilisha maombi yako. God now is going to do it. The time of the Lord. Utaona mambo makubwa ambayo Mungu ameyatenda. God will do. Utaona matunda ya kazi hii. You will see the fruit of this prayer. Bwana asifiwe. Amen. Alafu tunaenda sasa kuzunguka mwingine. Now we want to turn this city. Sababu Bwana ametupatia mwingine yeye. God has gave us this. Ameweka mwingine mikononi mwetu. God gave us the city. Na hiyo mwingine sisi tumeiteka. Now we have took over. Bwana asifiwe. Amen. Na jinsi tunajakata kwa kutaka mwingine. Now the way we took over. Tunaenda kutumia kimaandiko kama vile Bwana aliamuru Israeli kutenda. We want to use scriptures as the Bible says. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunahitaji watu ambao wanafanya kazi za madhabahu kupita upande huu. So those are we welcome the ministers. Karibu Papa Philippe. Welcome Papa mchungaji, baadaye tunakaribisha Papa Philippe. Welcome. Karibu Papa Tony. Welcome Papa Tony. Watu wanafanya kazi, wanashikilia kazi za madhabahu mahali hapa. We need Mary. Tunahitaji mchungaji, baadaye mchungaji, tunahitaji Papa Philippe. Alafu mzee tafadhali mkufungua, alafu tuangalie upande huu. Hello. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Mambo ya Kikristo ni kama vile michezo lakini Bwana anapita kutenda mambo makubwa. Tunamhitaji kwa pande wa upande huu. Tunahitaji kwa pande wa kasema mbele ya watoto mahali hapa. Sababu kwa pande wa yeye anasimamia wapiga nzenze na baadaye anafanya anaingia katika ancienna representative ancienna ya kanisa. Is the representative of the elders of the church. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Baada ya mchungaji tutakuwa na Papa Delo kama vile representative ancienna ya kanisa. Like the one representing the elders. Na baada ya Papa Delo tutakuwa na Papa Philippe kama vile anashikilia mashimaisha ya kanisa. We be with Papa Philippe as is there for church life. Alafu huduma wengine wao wanaweza kufuate baadaye. And now all the ministers. Kufuatana maandiko tuna recognize ya kwamba ni makohani. And we know that these are elders. Ambao wanawakilisha Kristo. That are there for Christ. Alafu kazi ndio kuyafanya ndio hii. Now here is the work. Alafu tunahitaji wa baba wanaweza kufuate. Ni msingi ambao tuko ndani. Bwana asifiwe. Amen. Tunahitaji Papa, ile kamera mwenyewe sasa tunataka kufanya kazi. Ile kamera iko kule huko sawa. Hapo Shimoni hapo. Kuna kitu hivi au kuna kitu tunataka fanya hapa kwa hii mti. Kwa hii mti. I was Okay. Kuna waimbaji hapa. So hawa ni waimbaji wetu ambao ni watakatifu wa Mungu. Hao wanashimamia waimbaji wote. Oh, so after hawana hatia fulani. So after the leaders of the world. Na hapo sasa watumishi wa Mungu. Nao wapiga simba. Okay, baada ya watumishi wa Mungu tutafuatana hawa watoto hapa. Sasa watumishi wa Mungu. After these children, the men of God gonna follow. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunaendelea katika mwenendo wetu. Now we are going in our journey. Be connected in the name of Jesus Christ. Be connected. Amen. Amen. Yaani tunataka safari kwa mwana ndugu toni pamoja. We are going together. Alafu tunaingia katika safari ya kwenda kuteka mwingine wa pendo. We are now going in a journey of taking over. Kama mambo yanafanya ni ya kiroho. What you want to do is spiritual. Na kama hauliamini pamoja na sisi usiende kwa hii mstari. If you don't believe in that, don't. Kama hauamini na hii maono usiende kwa hii mstari. If you don't believe in this vision. Sababu jambo tunalifanya ni ahadi ya Mungu kwa hii maono. This is the vision of the Lord. Tunaona Bwana akiyatimiza. Who will see God doing this? Miongoni mwa hii taifa mahali hapa. In this nation. Kuna watu ambao watapindua mambo yasiyompendeza Kristo katika nchi. Hallelujah. Na kama
At the end.